Hello, Pastor. How are you? Pastor, let me shake your hand. Thank you so much. Pastor, praise God. I will tell you about it. I'm not going to be my dad, Baba. Songa nyuma. Nakuja hivyo. Ngoja. Pole tu. So guys, ni ndani ya Rick BTV na ukana. You can see Pastor ameachiliwa. Watu wanamgoja hapa nje wengi sana ambao ni waumini wake. Wacha tuone vile itakuwa. Oh,
ninawashukuru kwa ajili ya maombi yenu. Sana tena zaidi. Na unajua siwezi nikaongea kuhusu hayo. Jumapili ijayo iwe ni Jumapili iliyojaa nyota na baraka.